Yeah, you get it 255 ya Chawa TV na kusanua na hii hapa ambayo ulikuwa unajua bwana. Hizi ni orodha ya muziki, wanamuziki 10 kutoka Tanzania waliotazamwa zaidi katika mitandao wa YouTube ndani ya mwezi January, yani 2023. Mwezi January wasanii 10 waliotazamwa zaidi mwezi wa kwanza 2023. Hawaongelei wasanii bora au msanii bora zaidi, hapana, wanaangalia wasanii waliotazamwa zaidi. Bwana, tukianza na msanii namba 10, na hii hapa imetolewa kwa mujibu wa chati Tanzania. Chati Tanzania wanakuaga kila mwezi wanatoa orodha ya wasanii waliotazamwa zaidi na kwa mwaka wao wanatoa. Basi hapo ameitoa wakianza na namba 10 ambaye ni official Arkiba au King Kiba, Kiba Boy, ambaye ametazamwa zaidi kwa 3.95 million ambao ni watazamaji ambao kwa jumla ambao wameweza kupatikana katika akaunti yake kwa mwezi wa January. Lakini namba 9 alikuwepo mtu mzima Mario Badi Mbuzi TZ. Ana jumla watazamaji milioni 5.38 million ambao wameweza kumtazama kwa mwezi January, akiwa anafuatiwa na namba 8 na RJ Melody, huyu akiwa na milioni 5.46, na akiwa anafuatiwa na Marikia Rose MUHANDO, huyu ni mwimbaji wa gospel wa kwanza ambaye ameshika nafasi ya 7 kwenye chati za mwezi wa kwanza akiwa na watazamaji jumla milioni 7.86. na aliyefuata namba 6 baada ya Rose MUHANDO ni Mboso Kani, yani Mboso Mshedede, akiwa na watazamaji milioni 9.16 ambao wameweza kumtazama kwa muda kwa kipindi cha mwezi wa kwanza. Na aliyefuata nafasi ya 5, yani 5 za juu, yani 5 za juu, huyu ni kama yupo katikati, huyu ni Zuchu Markia kutoka Usafini pale Wasafi, Zuchu au Zuhura. Amepata watazamaji zaidi ya milioni, amepata watazamaji milioni 11.9 ambao ameweza kuwapata kuweza kuitembea akaunti yake. Lakini namba 4 amekamata Mavokali, ameshika nafasi ya 4 Mavokali, na hii itakuwa imepelekewa kwenye ile nyimbo ambayo imemboost sana aliyofanya remix ya Mapopo akiwa na Rayvanny, ambayo ameshika nafasi ya 4 Mavokali akiwa na watazamaji milioni 12.1, na nafasi ya 3 imeshikwa na Rais kutoka Konde Gang Harmonize akiwa na milioni 17.4, na nafasi ya 2 imeshikwa na Rais kutoka Next Level Music Raven Vivian Boy akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 20.5, na nafasi ya kwanza kama kawaida amekuwa akisimamisha kwa kipindi kirefu toka alivyotoka katika industry ya muziki, sio mwingine Diamond Platnumz, akiwa ana watazamaji zaidi ya milioni 31.7 waliweza kuitazama account yake ya Insta, account yake ya YouTube kwa kipindi cha mwezi wa kwanza. Unaona gap hilo wapiga Diamond akiwa na watazamaji milioni 31 alafu anemfuatana milioni 20. So baki hapa hapa, endelea kutufuatilia Chawa TV, na mimi msanuaji wako ni Gat B Boy Classic kutokea Chawa TV, nikutakie majukumu mema na siku njema. Asante.